wale ambao wamekuwa kwa second liberation hawawezi hata kamwe kueneza hii ya tatu. Hawawezi. Hiyo ni kukosa mwelekeo wa nchi. Hii magoliath ambao iko kwa hii enzi ya tatu ya Kenya ni magoliath mengi sana. Magoliath ya upumbavu. Magoliath ya kukosa kazi. Magoliath ya umaskini zaidi. Magoliath ya corona. Na ufisadi. Na impunity. Na wale ambao umetengeneza hii magoliath hawawezi hata kamwe kuwa na sisi huku mbele. Na hii ni wakati. Wakati wa Davids wa nchi hii. Sisi wananchi. Sisi wananchi ni David. Sisi ni mafalme. Tusimame tele. Tusimame pamoja. Tuseme no more. No more. Tuwafagie wote. Tutafute watu fresh. Watu wakueneza. Hii mkurasa wa tatu. Wa third.